Nimesikia watu ya Taita Taveta munalia mambo ya share sienu iko kidogo. Na watu ya Jubilee, it is true. Mimi ndio mtu anapanga maneno ya shares kwa serikali ya William Ruto. Ninakuanga naye hapa kwa mfuko. Rais akisema nataka tuangalie fulani, nasema ngoja kidogo rais, narudi kwa mfuko naangalia shares, tunakubaliana. We want you to be shareholders. So we are going to open up the share market in 2027. Nyinyi mkuja kwa soko, mchukue ile hisa mnataka. Si iko namna hiyo? Tutafungua shares yetu in 2027. It will be open. Watu ya Taveta, mkuje mchukue zile shares zote mnataka. Tukimaliza uchaguzi, nikuje tena na calculator niweke mawe mpya. Tuhesabu.